Bible says, Biblia inasema that I will never forsake ya you, kwamba sitawawacha nor leave you. wala kuwawacha. It doesn't matter the situation you are in. Haijalishi ile hali ambayo uko It ndani. doesn't matter what they are saying about you. Haijalishi wanasema nini It kukuhusu. doesn't matter what they call you. Haijalishi walikuita nini. What matters most, Kinachojalisha God loves ni you. ya kwamba Bwana He anakupenda. will never forsake you. Hata kuacha, He will never leave you. hata kuwakatalia He will mbali, never abandon you. hata kuacha In the upweke. time of need, Na katika wakati wa He is hitaji, with you. yeye yu pamoja In na the wewe. time of need, Wakati wa He is hitaji, a perfect God. yeye ni Mungu mwenye A hakika. perfect God Mungu mwenye to haki. heal your heart, Ya kwamba atakuja to kujenga change moyo your wako. status, Kubadilisha hali yako and to change your name. na kubadilisha jina lako. Jabez had a very bad name. Ulikuwa na jina mbaya A sana. name that was carrying a curse. Jina ambalo lilibeba laana. A name that was carrying problems. Jina ambalo lilibeba matatizo. But when he went to God, Lakini wakati alimwendea he Bwana, told God, akamwambia Bwana, I know you love me. ninajua kwamba I unanipenda. know you favor me. Najua kwamba But there unanipendelea. is one thing I want you to Lakini do. kuna jambo moja nataka unifanyie. Change my name Badilisha jina to langu become a good name. kuwa jina nzuri. Change my status. Badilisha hali yangu. Change my status. Badilisha hali yangu. And today, Na kwa hivyo the leo, same God who listened yule Bwana aliyebadilisha to Yabezi, Jabez Jabezi is listening to you. anakusikiliza wewe. Your life will never be the same Maisha again. yako hayatakuwa jinsi ilivyokuwa I was tena. reading the Bible Nilikuwa nasoma Biblia, in the book of Acts chapter number 12 Matendo ya Mitume mstari wa 12 from verse 5. kuanzia mstari wa 5. I read about Peter Akasoma kuhusu Peter who was jailed. ambaye alifungwa. He was in prison. When I was reading the Bible Wakati nilikuwa nasoma Biblia in the book of Acts chapter number 12 katika Matendo ya Mitume mstari wa from 12 verse number 5 kuanzia mstari wa 5 to there about verse number 20. hapo kitu mstari wa 20 I read about somebody called Peter. akasoma kuhusu mtu anaitwa Petero. Peter was a disciple. Petero alikuwa mtume, A disciple of God. alikuwa mtume wa The Yesu, disciple of Jesus alikuwa Christ. mtume wa Yesu. And Peter was in prison. Na Petero alikuwa kwenye jela, He had already been taken to prison. alikuwa tayari amepelekwa kwenye prison And he had lost hope. na alikuwa amekata tamaa. There is somebody who is held captive here. Kuna mtu ambaye akomateka mahali There is hapa. somebody who has been brought down here. Kuna mtu ameletwa chini mahali There hapa. is somebody they are waiting to die Kuna today. mtu anaongoja kufa siku ya leo. They are waiting for you to die today. Anaongoja wewe ufe leo. There is somebody who does not have any hope. Kuna mtu ambaye hana Because tumaini. Peter Na kwa hivyo was Petero, already in prison. kwa hivyo mara moja alikuwa kwenye And jela there was no room for him to come out. na hakuna jambo lingine la Because kutoka ndani. these guys were against anything about Jesus Sababu Christ. watu wao walikuwa kinyume na jambo And lolote kuhusu whoever Yesu. that was for Na Jesus yeyote ambaye alikuwa wa Yesu was to be killed. alikuwa lazima auawe. But while he was sleeping, Lakini wakati alikuwa because analala, the Bible says, sababu Biblia inasema, so Peter was kept in prison, kwa hivyo Petero akawekwa kwenye jela, but earnest prayer for him lakini Ernest akamwombea. was made by the church. Maombi ya dharura yakafanyika kwa The kanisa. people continue to pray for Peter. Watu waliendelea kumwombea Petero. People continue to pray for Peter. Watu waliendelea kumwombea Petero. The church never abandoned him. Kanisa halikumkatupilia mbali. There was a time around 2 months or 1 month Kulikuwa na muda wa mwezi mmoja that I have been in my lowest. ya kwamba yeye alikuwa katika hali yake ya I chini. have been in my lowest. Alikuwa katika hali yake ya If you have chini. ever seen a man in the lowest, Kama umewahi kuona mwanaume akiwa katika look hali at yake ya me 2 chini, months before today. hebu mwangalie miezi miwili iliyopita When hadi sasa. everybody was not in my life. Kila mtu hakuwa karibu na And maisha then yangu. nothing was aligning. Na hakuna jambo lilikuwa And then nothing linamfuata. was working. Hakuna jambo lilikuwa linafanya kazi kwa juu ya maisha Can yake. I tell you one thing? Je, anaweza kuambia jambo moja? Pastors and bishops Wachungaji na makasisi of some, a few, not all, wachache they ganged up. wakakusanyika. They went and made an organization Wakaenda wakatengeneza joho and they started fighting me. na wakaanza kumpiga vita. Then wagangas, Kwa hivyo nao waganga they even sent their own here. wakatuma And wenzao they did hapa their rituals na here. wakafanya matambiko yao mahali Now hapa. leave around the wagangas. Kwa hivyo wachilie sasa waganga. The Mungiki, Mongiki, where you know I was. mahali unajua yeye alipokuwa, Where you know I was their papa. mahali unajua yeye ndiye alikuwa mkubwa Where wao, they used to bow for me. mahali walikuwa wanamuinamia. They planned an attack. Wakapanga mashambulizi To come and attack me physically. kuja kumshambulia kwa hakika. And there is another Muganga in Nyeri. Na kuna mganga mmoja kule sehemu za Called Nyeri, Mokuimondo. Mokuimondo, He sent me literally a message. akamtumia ujumbe arafa And he fupi told me na he's going to pay me a visitation. na akamwambia anaenda kumtembelea. He will come to this altar. Atakuja katika madhabahu He haya. will come to my home. Atakuja nyumbani He will kwake. come to the church. Atakuja hapa
hapa and kanisani make sure na kuhakikisha that he has completely ya destroyed me. kwamba amemmaliza kabisa. He had given me 7 days. Alikuwa amempa siku 7. Oh my God. Oh, There is somebody here kuna mtu hapa whose price tag, they have put a limitation wameweka kiwango and they say na wanasema you have only 2 days. ya kwamba uko tu na siku You 2, have only 10 days. umesalia tu siku 10. They know when you are going to die. Wanajua siku But I utakayokufa, want to assure you lakini today, nataka kuhakikishia siku ya leo the God of ya Peter, kwamba Mungu wa Petero, the God of Peter, Mungu wa Petero, who sent Peter ule aliyemtuma into Petero prison, kwenye jela, and again na tena in the same prison, tena na katika ile he sent jela an angel. akatuma malaika, He sent an angel akatuma malaika and called Peter na akamuita and Petero, told Peter, akamwambia Petero, now rise sasa and inuka, start a journey. ya kwamba nilikuwa na Man, at the time for you, sababu kati nilikuwa na for your stay in prison has come to an end. imefika mwisho. There is somebody here Kuna mtu mahali facing hapa a challenge of your life. anapea changamoto. Maybe you are walking with a sicker. Unatembea na jina Maybe you are kijiji. walking. Na pengine You have a sicker. uko na kijiji. You are walking with a sicker. Unatembea namna But I hii. want to assure you Lakini nataka tonight, kukupa tumaini. this is your day. Kwamba hii ni The siku angel of yako. God Ya kwamba has been malaika wa sent to Bwana you. ametumwa You are kwako. going to be delivered. They said you are going to die. Ya kwamba But utakufa. God Lakini and Bwana the heaven knows Ati na- you are mbingu not going to inajua die. ya kwamba hautakufa. The heaven knows. Mbingu The inajua. heaven knows by your Mbingu name. inakujua jina lako. Everybody worked against me. Kila mtu aliyefanya kazi kinyume na maisha Everybody, yako. including my own members. Hata They walio worked for against me. washirika wako walifanya They kazi planned kinyume for naye. my downfall. Walipanga But I want to assure you, Lakini anataka the kuhakikisha God that liveth, ya kwamba Mungu aliye- oh, He is always with you. Ako pamoja He na will wewe. walk with you. Atatembea na wewe And He has commanded na a ameamrisha blessing baraka in your life. katika maisha yako, They will not fix you. ya kwamba hawatakuweka They will not fix you. hawatakuweka. Jesus Yesu has fixed them. amewaweka. Jesus Yesu has fixed them. amewaweka. Tell your neighbor, Kambia jirani yako, I will overcome. nitashinda, I will overcome. nitashinda. Touch your neighbor. Uza jirani yako, Touch your neighbor. uza jirani yako, Tell them, mwambie I will overcome. nitashinda. I have overcome. Nimeshinda. I have overcome. Nimeshinda. I have defeated. Nimeshinda. I have won the battle. Nimeshinda. I have conquered them. Nimeshinda. Thank you. Amen. Asante. Ebo mguze mwenzako tu. Guza mwenzako. Mguze tu. Yeah. Umwambie nimeshinda. Mwambie nimeshinda. Mwambie vita ilikuwa ngumu The battle was hard, lakini nimeshinda. lakini nimeshinda. Mwambie sikupata hata mtu mmoja Sikupata hata mtu mmoja wa kunishikilia. kunishikilia. Kumbe Mungu alikuwa amewaondoa marafiki. Mwambie kumbe ndio maana Mungu alikuwa amekuondoa. Ndio nione utukufu wake. Amen. Kwa sababu ungenisaidia, ungekuwa unanilingia. Ungekuwa na kanyago kinilingia. Ate tiganenie. Tiganenie. Kama sio Matire kodo kirathire. Tinywe. Nekai. Nyinyi ni Bwana. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Simama tu hapo kidogo. Amen. Gwenda gako hujia. Nilikuwa nataka kuhubiri. Udasha kakwenda kwa mundu giwoko. Amerudi tena kuona kuna mtu mwingine kwenye nyumba. Ndio yatigire gwake. Hajui aliacha nani kwake. Na ni munene wako. Nani mkubwa wake. Toyaga nake munene wako. Alikuwa wanaiba na yeye akiwa mkubwa wake. Twareitharia nake munene wako. Walikuwa washerati akiwa mkubwa wake. Nikio kiaregetharia kile kenene gitu. Wale muici witu. Yeye ndiye alikuwa mwizi wao. Ukigwa gitwagetharia ri. Kwa hivyo ukisikia wewe wakati anaitwa kahaba, munene wako ni akinya. jua ya kwamba kahaba wake mkubwa amewasili. Huyo watu munene no munene. Mkubwa ni mkubwa. Na gutimakanagia ni munene. Na huwa ijalishi ni mkubwa aina gani. Na anene athiaga nene. Na akikuwa mkubwa bado anaendelea kuwa mkubwa. Akibadilisha rank. Akibadilisha position. Akibadilisha hali. Anaendaga bado anakuwa mkubwa huko. Yeah. Alikuwa mwizi wa bunduki. Ndiye alitufundisha mambo ya bunduki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. He's the one that taught me how to use a gun. Yeye ndiye aliyemfunza jinsi ya kutumia bunduki. He was my boss. Alikuwa boss wake. When it came to prostitution, wakati alienda cha umalaya, he is the one who taught me. Yeye ndiye aliyemfunza umalaya. He was my boss. Alikuwa boss wake. When he came to do anything, wakati alikuja kufanya jambo lolote, and when I got saved, lakini wakati alipookoka, I found him waiting for me. Alimkuta tena akiwa na There mungojea. are people prepared for you. Eh, That
they will guide you. ya kwamba They watakuongoza, will hold you. watakushika And they will guide you na watakuongoza to your destiny. katika hatima yako. When I got saved, Wakati I aliokoka, again came and found him. alikuja tena I akamkuta. didn't know how he went the other Hakujua side. jinsi alivyofika katika ile Huyu sehemu mtu ni nyingine. mkora. Ehe. Because he went ahead. Kwa sababu alienda mbele Every yake. place I go, I Kila found mahali him. anaenda anampata mahali When I pale. was opening the church, Wakati alikuwa anafungua kanisa, he again appeared. tena akamuona And he told me, na akamuuliza, this thing you started, hii jambo ambalo umeanzisha nobody will shut it down. hakuna mtu atakayelifunga. Such people are rare in your life. Watu kama hao ni wachache katika maisha yako. Those are people that are always there for Hao you. ndio watu ambao wako pale siku zote. I didn't know how he knew Hakujua jinsi alivyojua I am in my fix. ya kwamba ako katika hali yake, I have been boxed. ya kwamba amewekwa I kwenye, am down. ako chini. I was contemplating Alikuwa and thinking, asking God, akimuuliza Bwana, did you really call me? je, Bwana uliniita? Because nothing was working. Kwa sababu hakuna jambo lile lilikuwa And linafanyika. if there is anything I've gone through, Kama kuna jambo ngumu ambalo these 2 amelipitia months, hii miezi miwili, it is the most painful of my life. ni mwanzo ambao ulikuwa, ni muda ambao ulikuwa, majira ambayo yalikuwa magumu sana katika maisha yake. Including my closest friend. Na hata wale wengine walikuwa karibu na Instead of yeye, supporting me, they badala ya attacked me. wao kumshikilia mtume, And I was like, what? na akauliza, je, Including my own sister. hata yule dada yake wa kuzaliwa At home is preaching that I'm a devil worshiper. ana kule nyumbani anahubiri ya kwamba mtume ni devil worshiper. And it was so painful. Ilikuwa jambo la uchungu Until yesterday, hadi jana when I was praying, wakati alikuwa God anaomba, told me, Bwana akamwambia I am with you. ya kwamba niko pamoja na I'll never wewe, forsake you. sitakuacha, I'll never forsake you. sitakukatalia mbali. He told me, even if they left you, all of you, Akamwambia hata kama wote walikuacha, even if they left you, hata kama walikuacha, I'll never leave you. ya kwamba mimi He sitakuacha. reminded me, Na akamkumbusha somewhere in Mukuru, sehemu fulani kule Mukuru, Road A, road let's say Road A, road A, we had gone to steal walikuwa wameenda kuiba mahali pale in a Muhindi's factory. katika factory fulani, And then after we got inside, na baada walipoingia we stuck inside there. wakagwama pale ndani. I've seen witchcraft, Ameona uchawi, but that one was so powerful. lakini hiyo ndio wakati unaona We ikiwa ya nguvu zaidi. carried boxes, Wakabeba ma box and this we were removing them, taking them out. na walikuwa wanazipeleka kule nje. So I don't know what happened. Hajui ilifanyika nini. We will carry the box. Wakati walibeba zile box, We put it here. wakaweka hapa. Then you go, Tikisha wakaenda take another one. tena wakachukua jingine. We put it here. Wakalileta. We are not removing them outside. Hawatoi kule nje. We are just walking there. Wanatembea tu ndani. We walked until morning. Walitembea hadi majira ya We never asubuhi. came out Hawakutoka nje. until the Muhindi came Hadi Muhindi alipoingia, and looked at us. akawaangalia, He ordered for a cup of tea. akaamrisha kwa kikombe cha That we chai drink a cup of tea. ya kwamba wanywe kikombe cha Then chai. he gave us each 2,000 shillings. Kisha akawapa kila mtu shilingi And he 2,000 told us to go. na akawaambia nendeni. He never called the police for Hakuita us. polisi, He told, I have got good police. akawaambia kwamba nimepata polisi I wazuri, got good police. ya kwamba niko na polisi And wazuri, you cannot steal my ya property. kwamba hamwezi mkaiba mali yangu. The power that be, Nguvu ambayo ipo, the power that be in your life nguvu ambayo imo katika maisha is yako very special. ni ya dhamani And sana. sometimes God will send a person Na mara nyingi Mungu atatuma who mtu, will never abandon mtu you. ambaye hata kuacha. May God send that Na person to mtu your heri na life. Mungu, na kuombea Mungu atume mtu katika May maisha God yako. send that person to Na your heri life. Mungu atume mtu huyo A kwa maisha person who yako. can never leave you. Mtu ambaye hawezi A person kukuacha. who will listen to you. Mtu ambaye A atakusikiliza. person who will walk with you. Mtu ambaye atatembea na A wewe. person Mtu who does not care what is happening. ambaye hajali ni Who nini does not care kinachofanyika. people around you. Hajali ni nani ambao He will come wanakuzingira. and say Atakuja na kusema that I am going to walk with ya you. kwamba nitaenda kutembea na wewe. It's a person that you go and share your story. Ni mtu ambaye utaenda And before even you share the na story, hata kabla you hujashiriki na already know yeye, the story. anajua habari That yako, you are being fought center left ya right. kwamba unapigwa kona zote, That they have said you are going to close. ya kwamba wanasema utafunga, But the heaven is saying this is not place to lakini be mbingu closed. inasema ya kwamba hii si sehemu itakayofungwa. This person that will come. Huyu mtu ambaye atakuja, Because God knows kwa him. sababu Mungu anamjua And he knows the relationship. na anajua mahusiano He yenu, brought us from down. akatutoa kutoka From chini, our dark side. kutoka katika sehemu ile ya To the giza light side. hadi katika sehemu ya And this mwangaza, man is standing with you. na mtu huyu ambaye anasimama na wewe. What a man.
Na je, mtu wa namna What gani? kind of a man? Mtu wa namna gani? Can you ask your friend? Je, uliza rafiki yako? Do you have such a man in your Una life? mtu kama huyo katika maisha yako? Do you have such a man in your life? Uko na mtu kama huyo katika Do you have maisha such a yako? woman in your life? Uko na mwanamke kama huyo katika Who maisha will be yako there for you ambaye atakuwa na wewe nyakati zote when everybody wakati kila has mmoja abandoned you? amekutupilia mbali? I know my Jesus liveth. Najua kwamba Yesu anaishi In my room where I sleep in my house, katika chumba chake kule anakolala mtume, because of thinking and grieving, kwa sababu ya kufikiria na kuugua I died twice. akakufa mara 2. And I could feel I'm dead. Na angehisi kana kwamba amekufa. And I felt I'm not here. Na akahisi ya kwamba hayuko katika ulimwengu. And then I felt another energy came. Na akahisi ya kwamba kuna nguvu nyingine zinamjia. Rose up. Akainuka And I found na akajikuta I'm still alive. ya kwamba bado angali hai. Then 1 week down later, Na kisha muda wa wiki moja, again I died. na kisha tena akafa. Don't ask me how people feel when they are dead. Usimuulize jinsi watu wanavyohisi But I wanapokufa. know how people Anajua jinsi watu feel when they are dead. wanahisi wakati wamekufa, Because I was dead. kwa sababu alikuwa amekufa. I called my children. Akajaribu akawaita watoto And wake I told them na akawaambia, that even if I die, akamwambia kwamba but I akifa, don't think I'm going to die. lakini sidhani kana kwamba nitakufa. The title deeds are somewhere. Akawaambia vyeti vya shamba viko mahali. And I told everybody Na akaambia kila that mtu, concerned me, wale ambao walikuwa na muhusu, that I feel na hisi it is time. ya kwamba muda umewadia. But I heard a voice Lakini kisha akasikia sauti through the roofs. kupitia kwenye paa. Remember when you were to be hanged, Akakumbusha kwamba kumbuka wakati ulikuwa karibu kunyongwa, you never died. haukufa. I was with you. Nilikuwa pamoja na wewe. Remember when they shot you, Kumbuka wakati walikupiga risasi, you never died. haukufa. You're not going to die. Na hata sasa hautakufa. I wanted to show you, Nilitaka kukuonesha depend only on me. ya kwamba unitegemee mimi peke Depend yangu. only on me. Tegemea mimi peke yangu. There is a time I was in my office. Kuna wakati mwingine alikuwa katika ofisi I yake. was really asking, Alikuwa kweli kwa hakika anamuuliza, anybody just walk into my kuna mtu office tu anaweza akatembea kwenye ofisi hii and just give me a hug? na aweze kunikumbatia? Because I was at the lowest part. Kwa sababu alikuwa katika majira yake ya kuwa chini sana. I waited to see. Akangoja kuangalia. I thought people will see what I'm going through. Akafikiria watu wataona kile ambacho mtume anapitia. They didn't see it. Lakini hawakuona. But God Lakini Mungu whispered again to me, akamnong'onezea mara tena, I am with you. ya kwamba niko pamoja na wewe. I am with you. Niko pamoja na wewe. Don't worry. I want now to bring Nataka sasa kuleta my friend, rafiki yangu, my mentor, mkuzi wake, my supporter number 1. Yule ambaye anamshikilia namba 1. He has never abandoned me. Hajawahi kumwacha. He is always with me. Ako siku zote pamoja And he naye. stands with me Na anasimama pamoja na no mtume matter what. hata iwe namna gani. Just Kanisa, stand up and help me simama pamoja na mtume to bring this gentleman, kuleta mtu huyu, the servant of God, mtumishi wa Bwana, anointed man of God. mtu ambaye amepakwa mafuta. No, he was anointed the other side. Alikuwa amepakwa mafuta upande ule And mwingine. when we came the other side, Na we were wakati anointed. waliporejelea upande huu mwingine, And we are a rare species. na ni watu wa kipekee. We just a rare species. Ni wa We are kipekee. never understood. Hawaeleweki. And we don't need, for me, I don't want anybody to Na understand me. kwake yeye mtume hahitaji mtu I yeyote just need kumwelewa. Jesus to understand. Anahitaji Yesu kumwelewa. Jesus alone Yesu peke is yake. the one that can understand me. Yeye peke yake ndiye anaweza Because I also kumwelewa. don't understand Kwa myself. sababu hata yeye mwenyewe My haelewi father and kujielewa. my mother, they're in the grave. Baba yake na mama yake wako kwenye They kaburi, they didn't understand. lakini hawakumwelewa mtume So kamwe. who are you to understand? Kwa hivyo me? wewe ni nani kumwelewa? Only God Ila Bwana peke needs yake to understand. ndiye anahitaji Just kumwelewa. tell that neighbor of Kwa hivyo yours. ambia jirani yako, Only God. ila Yesu, Only God. ila Mungu peke yake. Just Mikono yako kuelekea Tell mbinguni. it's only God. Mwambie kwamba ni Bwana peke It is yake. only God Ni Bwana peke who yake can help you. yule anayeweza kukusaidia. Can we have a worship song Je, tunaweza pata wimbo mmoja wa kuabudu as Bishop wakati askofu Josephat Jeroge, the man of God, mtumishi wa Bwana whom I appreciate. ambaye anamweza. Gayakwede. Bwana akupende. Thank you. Asante sana. Oh my God. Oh Mungu wangu. Just a worship song. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi,
uliza wa mawimbi, haufananishwi na kitu kingi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. haufananishwi na kitu kingine. Bwana Yesu haufananishwi na kitu kingine. Naomba upigie Yesu makofi mazuri, kama vile Andura Waringi amewaambia. Kwa kweli tulikuwa upande huo, hata sio sisi peke yetu, hata Paulo alikuwa pande hiyo, alikuwa anaua watu, na alipopatana na Yesu Kristo akasamehewa na akawa kiumbe kipya. Kwa hivyo hata siku ya leo, kama uko mahali pale unatekeleza mambo mabaya, Yesu bado angali anakuhitaji. Hata ni stick, ule ako na stick ya kutembelea, ile ako na mkongojo. Sasa ningetaka ukue mwanachama, mtaandikishwa mkue wanachama. Kuna vile nataka nikue na kutembelea kama huyu. We uko na wheelchair? Hauna wheelchair? Sawa, nitakununulia wheelchair. Msaidizi wake yako wapi? Ni mgani? Jumaine. Umetoka pande gani? Umetoka wapi? Wewe ni wa coach. Coach niliishi huko. Kwa nimefinya watu kiasi. So Jumaine mkuje, ukujie wheelchair yake, mkuje na yeye kama mtaweza, wheelchair mzuri, tutembee. Na huyu pia. Ono wako tayari oka. Wacha mimi nimtembeze, nishike mimi. Nishike. Haya tutembee. Tutembee tu. Twende. Yesu anakuponya. Twende. Twende tu. Una wapi? Hapana, wacha jishikili, wacha nisai. Oh yeah. Yes. Oh. Hauna miti ya kutembea nayo? Tutatoshea tu, sijali. God will create a way where there is no way. Hawili share wale watu walikuwa. Na shetani. Twende tu. Pole tu. Tutafika. Yes. Uko class? 6. Unasomea shule gani? Umechoka kabisa? Umewahi kutumia wheelchair? Umewahi kutumia wheelchair? Uko nayo? Iko wapi? Hakuna wheelchair? Wow. Mse, mbona unaniangalia na huruma nyingi hivi? Nitasimama na wewe, nimeona mkono wako. Mtoto university nashindwa vile nitalipa kabisa. Nang'ang'ana naye nashindwa, na mimi ndo mzazi, mimi ndo bebe na nyuma. Na ako Mount Kenya University. Sasa nashindwa atasimamisha kwa kujia. Mount Kenya University iko juu Bishop. Kuna vile na per semester ni 65. Ni pesa mingi kwangu. Only. Ni pesa kidogo sana kwa Mungu. Amen.
Niletee makaratasi yake. Mfalme wa Amani Foundation. Si kesho sikuangi hapa. Kuja Tuesday. Ukuja na makaratasi yake. Nitamulipia hiyo semester moja. Wale ambao hawaoni kabisa, simama kwa miguu yenu. Hauoni kabisa. Ulipoteza macho yako ilipotea lini? Ilipotea hapo 2014. Okay, walikwambia nini? Glaucoma. Na wewe walikwambia nini? Glaucoma. 2017. Moi referral. Na sasa mnafanyanga nini baba? Kazi. Kuna kaanga tu kufanya kazi. Amfanye kazi? Wewe mwenyewe ufanye kazi. Mami nikiweka niä ndirä kä ndå njä ka njä karaga nyå mba ciana ciaku ciaku. no å mwe njå kire nake å rä a å ndehire Rĩu mami nikiwekaga? no gå ikara nyå mba hatirä kä ndå kä Ciana icio ingĩ ciĩkũ? ciana ciakwa rä u amwe nä airä tu magä thiä te gwa thuri Na nĩ mahikire. Mũthuri ũcio? mũthuri ndirĩ ndeo nyingĩ nĩ kũhurũka you are Soro? nĩ Manisoro. We Manisoro? Ako Manisoro. So mũthuri ũcio ũngĩ yongea na huyo mzee baba na niki wekaga unafanya nini? Mimi hakuna kazi na banyanga. Na unakaa na nani? Bibi alienda. Sasa umebaki peke yako? Nikamebaki peke yangu kwa nyumba. Kwa nyumba. Mzee alitafuta kazi mzuri. Alipokupata kazi mzuri, mama akapata, akaachwa. Sasa ni nini unaweza kufanya? Mimi? Na kwa mikono yako nikiwa na mtu naweza tengeneza hata clips, nikinunua mashine. Sasa uko na nani mwenye anaweza kusimama na wewe kufanya hiyo kazi? Kutafuta mtu tu. Sasa uko na ndugu? Uko na ndugu? Sina, niko peke yangu. Na mama? Sina hata ndugu, hata nani. Hauna dada, hauna mke, hauna watoto? Hapana. Watoto niko nao lakini mama yao walienda nao. Sipokuwa ni msichana wa dada yangu. Ako wapi? Ako tu karibu. Umekuja naye ama? Hapana, sijakuja naye. Uko na simu? Haya, utatupatia namba ya simu, keti chini. Unaitwa nani mami? Naitwa Margaret Wajiro Hamisi. I'm Nzomo. I'm a woman of God. I does not hinder me to preach the gospel. Si mnanijua? Mnanijua? Wapi watu wa Jada? Akina Roda, my caregiver, akina Jane. Tunakujua. Mnanijua? Mimi najulikana hata kwa mitandao. Pigieni makofi. Hallelujah. Before nilipotea macho, nilikuwa nawaona. Na me, when I was invited na by Koki, and I was told about Waroingi, I knew Waroingi, I knew you got saved. Lakini I have never come across you. I have heard about, I was reading the papers, Nation, I used to see. Mimi sikuzaliwa kipovu. Mimi kwa nafanya kazi hapa ukulima Sako Uhuru Highway. For 15 years I've been working there. Na it happened 2 or 3. Ni shetani. Waseme ni shetani. Shetani. Devil is a liar. Devil is a liar. Nilienda kunua plot Kitengera. Tuko na ofisi. Tukara nyama ambuzi. This testament is all over the world. Na tukara nyama because I was preaching even that in our office. So I didn't know there was a devil worshipper in our office. Nilipoomba pale Kitengera tukachinjiwa nyama na Masai. Tukakula mbuzi. When I came back to the office on Monday, watu walikuwa na hara na kutapika. Mimi sikugojeka sana. But nilienda hospital on Friday. When I went in Friday, nikayakiwa ati nina food poison. Kulala kwa ward sitaenda sana. 1 week. It happened that the doctor was in ward, that in Nairobi West. Hospital Equator Hospital.
Akanidunga shindano ati the veins disappeared just like that. Mishipa ile ya kuwekewa dawa ili disappear. Kudisappear daktari alisuggest aniwekee shingo. Mahali hapa. Alipoweka within that minute nikaanza kupoteza macho. That minute nikaanza kuona dim. From 2 or 3 I lost my sight. But I thank God. I used to totally blind, but now I'm partially. Naona kidogo. But I cannot walk alone. But let me, I didn't sleep there. Nikabia shetani. Because he knew I was going to open a church at Kitengera. That was my plan. That church, that each brought in Nunua. I was planning to open a church. And now the devil wanted to hinder me. I told the devil, umechukua macho, but you have not taken the Spirit of God. Still studying today, I preach the gospel. I'm not anointed. I'm in the apostolic church, Parekayoro 1. That's where I am. But wherever I am, even in Huruma, mimi ni ukiniangalia kwa diaspora, Kikuyu diaspora, Damaris utaniona. Ukiangalia Saimokei utaniona. Ukiangalia Shirohugura Radani utaniona. I'm there in YouTube. I said I'm not going to keep quiet because of blindness. I want to encourage who is here. Na wewe una macho na ufanyi chochote. Start serving the Lord now. Apostle, thank you. I was crying when I was worshiping. Sisi tumeonekana marginalized. Tunaitwa marginalized. But in the Bible says, we are a fearful and wonderful made. Sema, I'm fearful and wonderful made. I am fearful and wonderful made. Hata si tulikuwa wabaya. Niliokoka nikiwa mrevi. Lakini niliokoka. Nimehubiri injili nikiwa msichana, nikiwa mama mpofu, na nitahubiri na mimi nitaona very soon. Sasa iko hivi. Ulidugu wapi shindano? Pande gani? Tekede hutie nigetha riri gocokerie hinya waku wa kuona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba nĩ ndagũthaitha. We niwe wandutire mũtondo-inĩ. Kĩngarũrĩra mũtũrĩre wakwa. Mũtumia ũyũ nĩerirĩirie gũkũhunjĩria. Gũtangatha rĩĩtwa rĩaku. Kuga ũrĩ Ngai. Mũringĩre kĩama gĩkĩ. In Jesus name. Yes. Nĩũkuona. Tigana nake. Ngai nĩ ekũmuonia harĩa gũikarĩte. Hebu simameni muongee na lugha kidogo. Kila mtu asimame. The spirit moving around. Hata yote amekuja akiwa na uchungu, hata mimi nilikuwa na uchungu mgongo na nimedance nikasikia umetoka. Can you stand and praise the Lord? Thank you, Jesus. Touch me, oh Lord. Touch me, oh Lord. Touch me, oh Lord. Touch me, Lord. That's why I'm here, Lord. This is the purpose we came here, Jesus. Touch us, Lord. Touch me, Jesus. Touch me again, Lord. Oh, touch us. Touch me, Jesus. Touch this man. Touch this man of God, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Touch us. Oh, anoint us. Again, Lord. Anoint me again. I don't leave this house. Anoint me, Jesus. Anoint me, Lord. I don't leave this house alone. I don't leave this house sick. Sitatoka hapa nikiumwa na mgongo, Bwana. Niguse. Niguse, Bwana. Tuguze, Jehova. Moses. Baba. Warema, Bwana. Angalia. Waguze, Jehova. Oh, Ramashi. Touch us, Lord. Touch me, Lord. Touch me, Lord. Heal my back. Heal my head. Heal my head, Jesus. Touch us, Lord. Touch us this afternoon. Jesus. We thank you. Amen. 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 Thank you, Lord. Oh, mercy, God.
Thank you for giving us, Lord. Thank you for the power. Thank you for the healing, Jesus. Thank you, Lord. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more. Yes. Once more. Heal me once more. Heal me once more, Lord. Heal me once more. You are the only King, the only Father. We adore you. We worship you. You are the Master, the everlasting King. Kwa wale ambao tumekuja walemavu, niko na kakitu nataka niwapatie. Kazawadi kadogo tu. Yes, mami. Ni ya nini hii? Ya akili. Akili imefanya nini? Na kunyonga dawa za bipolar. Bipolar. Na depression na pressure. Na depression. Na nerves. Na nerves. Na huyu anaenda kuchinjwa November 15. Huyu anaenda kuchinjwa. Pamoja na huyu wanachinjwa Kenyatta November 15. Wote wanachinjwa. Lakini huyu Mungu alipokuja hakuangalia yote yale. Aliangalia mtoto wake. Wewe bado ni mtoto wa Mungu. Hata kama unatembea na mti, wewe ni mtoto wa nani? Hata kama hauoni, wewe ni mtoto wa nani? Na huyu Mungu anakupenda. Na anakujua kwa jina yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu ako enake. Anakujua kwa jina yako. Anajua kule unaishi. Anajua kile unafanyanga. Anajua matatizo yako na anajua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo kuna muujiza Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Hello. I want to be a blessing to you. Nataka niwe wa baraka kwa maisha yenu. Because I believe. Kwa sababu naamini that God is in it. Ya kwamba Mungu ako ndani yake. He is in that blessing. Kwa sababu ako katika hii baraka. I know had it not for God. Najua kama si Bwana. Then I will not be what I am tonight. Kwa hivyo hangelikuwa jinsi alivyokuwa sasa. sasa. I am what I am because God loved me. Lakini yako jinsi alivyo kwa sababu Bwana anampenda. And the reason here. Na kwa sababu hiyo. I'm here because of blessing people. Ako hapa kwa sababu ya kubariki watu. I'm a cheerful giver. Yeye ni mtu ambaye anapotoa kwa furaha. And I believe. Na anaamini. In giving. Ya katika kutoa. I believe in giving. Anaamini katika kupeana. And in giving. Na katika kupeana. There is a miracle. Kuna muujiza. There is a blessing. Kuna baraka. Those who have stood have been standing with me. Wale ambao wamekuwa kisimama pamoja na mtume. With me. Wale ambao wamekuwa kitembea na mtume. I want to be doing this every Sunday. Anaomba awe akifanya hivi kila Jumapili. And I want more than 300 people with disabilities on Sunday. Na anahitaji watu 300 wenye ulemavu. The people that will come here. Ya watu ambao watakuwa nakuja hapa. And I become their father. Naye atakuwa baba yao. I want to become their father. Anataka kuwa baba yenu. I want to become their blessing. Anataka kuwa baraka kwenu. I want to be your father. Anataka kuwa baba yenu. I want to be somebody that will walk with you. Anataka kuwa mtu ambaye atatembea na wewe. Irrespective of what they know about you. Pasipo kujali ni kile ambacho. Irrespective of what they say about you. Pasipo kujali kile watu wanasema kukuhusu. I know that my father. Anajua kwamba baba yake in heaven. Katika kwenye mbinguni. Has given me. Amempa. A hand. Mkono. To be a blessing to others. Kuwa baraka kwa maisha yako. Kwa hivyo I want those people. Anahitaji watu hawa. With the disability. Ambao wako na ulemavu. To rise up again. Kuinuka tena. Rise up again. Inukeni tena. Then come here. Na kisha mmoja hapa mbele. Somebody to come and just lead them. Mtu akuja waongoze. Help them. Mtu awasaidie. Huyu mzee kwanza akae chini. Wewe mzee rudi huko nyuma. Just walete hawa hawaoni. Mtu wako na crutch. Akuje. Nataka kumpatia kwa mkono wangu. Amen. I have so many challenges in my life. Ako na changamoto nyingi sana katika maisha yake. And I know through you. Na anajua kupitia wewe. I will overcome. Ya kwamba atakuwa mshindi. I know through your prayer. Anajua kupitia maombi yako. God will speak to me. Ya kwamba Bwana atanena pamoja naye. I will be your blessing. Atakuwa baraka kwako. Every single Sunday. Kila Jumapili wawaye yote ile. I am expecting you here. Anakutarajia uwe mahali hapa. I will be organizing a car. Atakuwa anafanya mpangilio wa gari. And on Sunday. Na kila Jumapili
I will prepare lunch with you. atakuwa anaandaa mankuli ya mchana kwa ajili yako, on the coming Sunday, na Jumapili ijayo we will eat the same table. utakula kutoka mahali hapo, And a plate similar to that which na is pia Serena. sahani ile sawasawa na ile ya You Serena. will enjoy some meals. Utafurahia vyakula, We will eat together. utakula pamoja, We will share this meal together. mtashiriki pamoja, And I know God will bless na you. anajua Bwana And atakubariki God will lift you. na Bwana atakuinua. Praise be the name of Bwana God. Yesu asifiwe. And for those that have Na children kwa wale ambao wako na watoto that are supposed to go to school ambao wanastahili kwenda shule and they don't have school fees, na hauna karo ya shule, I want to assure you this. anataka kupa hakikisho hili I don't have the capacity to do it all of you. kwamba hana uwezo wa kuwafanyia nyinyi nyote, But if you give me like 2 to 3 lakini months, kama mtampa miezi miwili I will mitatu, be able to have the capacity. atakuwa na uwezo wa And kuwasaidia I will help each of your children. na atasaidia kila mmoja wa watoto wenu, I'll pay for their school fees. atalipa karo yao, And whatever they will need, na chochote ambacho watahitaji I will provide them. atawapatia, I will give it to them. atawapatia I know kwao. I am not special. Anajua kwamba yeye si mtu muhimu There sana, is a day lakini kuna siku the judge said I be hanged. ya kwamba hakimu alisema ya kwamba anyongwe, And I was taken to committee for na hanging. akapelekwa kule kamiti, But as before they will hang me, lakini kabla hajamtia kitanzi, before they rolled the machine to kill kabla me, wajafanya ile mashini kufanya kazi, Jesus came Yesu akakuja and he rescued me. na akamwokoa, He stopped the machine akaachilia mashini and he ikasimama, told me, na akamwambia I will use you. ya kwamba I nitakutumia, will make you great. nitakufanya uwe mkuu, I will revamp you. nitaku And God has kept this. na Mungu amehakikisha hayo. I've seen God. Amemuona Bwana, I have seen the love of God. amemuona upendo wa Mungu. This is why Hii ndio sababu I feel great ya kwamba anahisi when I bless this man. wakati anabariki huyu mzee, I feel great. anahisi vizuri. Hii mbona ni kamoja? Yeah? But daddy, shikilia tu. I feel wonderful. Anahisi vizuri. I feel loved by God. Anahisi akiwa amependwa. I feel loved by God. Anahisi akiwa amependwa na Mungu. When I feel, just start giving them. Take that mzee huko nyuma. Only wale hawaoni. Na wale wako na chuma kwa wana crutches. Msimame, msiende, msimame tu kwanza. Msimame tu hapa. Kila mtu apate yake ndio aende. Somebody somewhere this. Ujeni saidi. Mwingine aende katika sehemu hiyo nyingine. Patiana, wapatie. Nikie wewe. Wapatie. Na tukuna tungine nimeona ni too less. We, kaone ni less ka. Ruraka ni less ka ni. Yes. Sawa. Thank you. Asante. Yeah? Okay. Yes? Nini? Simu naongea na hawa. Nani? Si umepata? Yeah? Utaongea tu. Utaongea. Wewe kaa chini. Kaa chini, nitaongea na wewe. Nitakuwa na wakati, usijali. Lazima niongee na wewe. Asante. Okay, hapa. Utaishi ukitazama, umtazama Yesu, umenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Affected. Mchungaji hakutarajia So many people will come. ya kwamba watu wengi watakuja. I expected a few group. I had only asked for 20 people. Alitarajia tu watu kama 20 hivi. But I've seen much love. Lakini ameona upendo mkuu. You have shown me love. Umemuonesha upendo. And you have shown me that you love me. Ya kumuonesha kwamba mnampenda. So
as you receive what you receive, Kwa hivyo unapopokea chochote ambacho unapokea, take it as it is. pokea tu jinsi kilivyo. On Sunday it will be much better. Jumapili ijayo itakuwa bora zaidi. Now I know you love me. Kwa hivyo na sasa anajua apostle anajua kwamba mnampenda. I'm going to show you more love. Atakuwa pia ataendelea kuonesha mapenzi zaidi. On Sunday let us meet here. Kwa hivyo Jumapili ifuatayo mje mahali hapa. By 10 let us be here. Kwa hivyo itakapofika saa 4 mtuwe mahali hapa. I will do what God has shown me to do. Na mtume atafanya kile ambacho Bwana amemuonesha kufanya. And I will make it work for you. Na ataifanya ifanye kazi katika maisha. And the members of the church, na wengine washirika wa kanisa, you can see what burden we have. Mnaweza mkaona mzigo ambaye tuko nao.